Naitwa Cizia, NBA ligi kuu ya kikapu katika nchi ya Marekani. Kama kawaida mechi za playoff sasa hivi ndizo ambazo zinaendelea. Karibu sana katika mfululizo wa update ya kile ambacho kinaendelea kutoka huko. Mwenzangu ni Shabani Amiri katika uchambuzi ambao moja kwa moja tutausogeza hapa kupitia kwenye 18 TV. Unaweza ukasubscribe kupitia channel hii ya YouTube na moja kwa moja unaweza ukamfollow Shabani Amiri katika mitandao yake ya kijamii. Instagram pale @ShabaniAmiri, Facebook pia utamfuata Shabani Amiri. Cizia utanifollow kupitia akaunti yangu ya Instagram pamoja na Fadhili Omari Cizia kupitia akaunti yangu ya Facebook. Bana, mechi za playoff moja kwa moja kutoka Toronto, Ontario nchini Canada. Shabani Amiri, habari za huko bro? Bwana, habari za huko nzuri, mambo yamepamba moto. Michezo ya NBA imepamba moto kwa usiku wa leo. Saizi ni saa 5:30 ya usiku na ndio mechi ya mwisho inamalizika kati ya Minnesota Timberwolves na Houston Rockets. Bwana, leo zimechezwa mechi nne na Boston Celtics walikuwa wakimenyana na Bucks. Matokeo yalikuwa Boston Celtics walishinda kwa pointi 113 kwa 107. Game ya pili ilikuwa kati ya Indiana Pacers na Cavaliers Cleveland. Matokeo, Indiana wameweza kuangusha King James na timu yake kati ya vikapo 98 kwa 80. Na game ya tatu ilikuwa kati ya Utah Jazz na Oklahoma Thunder. Matokeo yalikuwa Utah Jazz waweza kufungwa 108 kwa 116 kati ya Oklahoma Thunder. Na game ya mwisho ambayo imemalizika sasa hivi mida ya 5:30 ilikuwa kati ya Minnesota Timberwolves na Houston Rockets. Game imemalizika kwa tofauti ya pointi 3. Yaani Houston Rockets wameshinda kwa 104 kati ya 101 za Minnesota Timberwolves. Game mbili siku ya leo zimekuwa na msisimko mkubwa sana. Na hizo ni game ya Indiana Pacers na Cavaliers. Unakumbuka wakati season inaanza nilikwambia kwamba waangalie sana Indiana Pacers na Victor Oladipo. Kwa hiyo Victor Oladipo leo ameweza kuibeba timu yake ya Indiana Pacers. Ameshinda vikapu 33. Wakati Cavaliers, King James ameshindwa kufunga kwa sababu mzigo mkubwa ulikuwa peke yake. Kevin Love hakufanya vitu vikubwa. Yeye peke yake ndo ana assist nyingi kuliko timu yote, na yeye ndo peke yake amescore pointi 44. Kwa hiyo ukiona kabisa timu yake ilikuwa yeye ndo ameibeba kwa kiasi kikubwa. Na wakati mechi imemalizika akawa ameomba kwamba kweli anahitaji mapumziko ya siku mbili kabla ya kurudi katika game ya pili. Na unakumbuka wakati ya King James, LeBron James akiwa anachezea timu ya Miami Heat, kulikuwa kuna ushindani mkubwa kati yake na Lance Stevenson. Kwa hiyo leo imekuwa kama revenge nyingine kati ya hao wachezaji wawili, kwa sababu ndo walikuwa wanakabana. Na wanasema yani X factor ya mchezo kati ya Indiana Pacers na Cavaliers alikuwa Lance Stevenson, kwa sababu yeye ndo anamkaba LeBron James na wamekuwa na vituko vya hapa na pale katika game zao. Game ya pili ilikuwa yenye msisimko ambayo imemalizika sasa hivi kati ya Minnesota Timberwolves na timu ya Houston Rockets. Minnesota Timberwolves imejitahidi, imecheza mchezo mgumu, lakini Houston Rockets kama unavyojua naye James Harden madevu. Ya James Harden ameweza kuscore point 44 na yeye leo katika usiku wa leo. Kwa hiyo ukaona kabisa amedominate mchezo katika kiasi kikubwa. Na kama unakumbuka James Harden nilikwambia jana kwamba kama atacheza alivyocheza leo, basi ana uwezo wa kuchukua ubingwa katika upande wa West, kwa sababu unless kama Steph Curry atarudi kuchezea Golden State atakuwa amepona. Kwa hiyo michezo ya leo ilikuwa na msisimko mkubwa sana kulinganisha na ya jana. Bwana, asante sana, tuonane tena kesho au kesho kutwa katika michezo ya NBA. Uwe na siku njema, wasalimie Morogoro, wasalimie Abud Media. Asante sana.